sababu ukipata imani kila kilichokuwa kizito kwako wallahi kinakuwa chepesi, na kila kinachopita katika dunia hii tafsiri yako ni nyingine tofauti na yule ambaye hajui Mungu na mtume ndani, kwa tafsiri nyingine, kwa sababu wewe una imani. Naweza ukawa una mzigo wa madeni lakini hata ujali. Inawezekana wewe, nitakwambia kitu kimoja shekhe. Kuna mtu mmoja alikuwa ni tajiri, alafu ana mlinzi wake kamwajiri. Yule bwana ana security zote zimemzunguka. Kule ndani alikolala kitanda chake si milioni ngapi. Shekhe hana usingizi, neema ya usingizi imekatika kabisa. Hana raha kabisa, Mungu ana viti. Sasa akiwa kule ghorofani, akiwa anahangaika, akichungulia chini, mlinzi wake ndo Masai mwenye rungu kamkuta, akashindwa kulinda, kaenda kulala pale chini kwa tiles baridi, anakoroma, alafu mbu anamdonyoa. Yule bosi akaja akamwamsha Masai anatetemeka, ajua leo kazi sina. Kumbe yule bosi anamhusudu, unalala hapa na napata usingizi, mimi niko ndani na usingizi nimefeli. Umeona mambo ya dunia haya. Kwa hiyo mtu ukipata imani hata wahaka unaondoka. Kuna aya moja katika suratul Luqman, wa in jahadaka, sawa. Sura hii imeshuka kwa ajili ya Sayyidina Sa'd bin Abi Waqqas. Mama yake alikuwa ni mushrika. Mama yake akamwambia, toka katika dini hii, la kama hutaki kutoka basi mimi nitakaa pale juani nipigwe na jua mpaka nife, ili upate aibu kwa watu wenzio kwamba kamwacha mama yake kafa na njaa. Mama akakaa juani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, watu waambia Saad utaua. Akamsogezea mama yake chakula, ambia ya ummi fakuli washrabi wakarri aini, kula kunywa, wa inna akalta wa illam taakul, kama utakula au usile mimi sitoki katika dini, nimeonja utamu wa imani. Na hata ungekuwa una roho 100 ningekuwa ninatizama inatoka takhruju nafsan, roho moja baada ya nyingine mpaka ya mwisho, lakini mimi sikufuru, nimeonja utamu wa imani. Imani ina miujiza mikubwa. Ukisoma katika kitabu cha Sheikh Yusuf Kandlawi, yuko sahaba mmoja radhiyallahu ta'ala anhu anaitwa Abdullah bin Huzafa as-Sahami radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo nieleze kwa kifupi tu, kwa sababu leo ni siku ya furaha ili tufurahi. Sheikh Abdullah bin Huzafa huwa min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, katika masahaba wa mtume bwana huyo. Siku hizo tawajjaha Umar jaishan ila Rum wa fihim rajulun yuqalu lahu Abdullah bin Huzafa. Sayyidina Umar alitoa jeshi likaenda Roma, kiongozi Abdullah bin Huzafa. Fasarruhu, walipofika kule wakatekwa, wakawa mateka, wakasogezwa na kwadhi wa Roma yule mfalme. Alipowasogeza wakajiintroduce, nahnu min ashabi Muhammad, sisi bwana ni Waislamu, Allahu ghayatuna war rasulu za'imuna wal Qur'anu dusturuna. Allah ndio matlaba yetu, ndio malengo, hatuna malengo ya dunia sisi. Kiongozi wetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, katiba ya maisha yetu ni Qur'an, na kufa njia ya Allah ndio kimu yetu, ndio shabaha yetu. Walikuwa kisikika kwa Kisra, nahnu nuhibbul mauta, sisi tunapenda kufa kama nyinyi mnavyopenda kuishi. Umeona watu hao, asema halaka antanassara, mnaonaje leo mkufuru mwema nasara, washirika kafi mulki wa sultan, mpate nasibu, mpate kusalimika, mpate kadha kadha. Lakini kwa kifupi Abdullah bin Hudhafa akamwambia, lau a'taitani jami'a ma tamliku wa jami'a ma malaktuhu al-arab. Sikiliza kaka, kama utatupa yote madunia yote ili tutoke katika dini ya Uislamu tarfata ainin, ay biaqalla tarfata ain, utupe ulimwengu mzima alafu tutoke katika Uislamu tumeonja utamu wa imani, uchache wa kupepesa jicho, yani hata jicho alijafika chini kwamba tukufuru kidogo turudi afu utupe, hatupo tayari kwa ajili haya.
Umeona watu hao. Akaambia je, nikikuona hapo ndio kwenyewe sasa. Hiyo chance ndio tulikuwa tunaitafuta hiyo. Utuaishe peponi bwana. Hiyo ndio tunataka. Akasema sawa. Fa amara bisuli, akaamrisha wasurubiwe kichwa chini miguu juu. Sahaba wao miguu ikae kwa juu afu vichwa vyao chini. Waqala lirumati, arumati ni wale watu waenga target wale, wakaambiwa irmuhu qariban min yadayhi wa qariban min rijlayhi, wapigeni karibu na miguu na mikono. Sasa mwingine unamchoma kidogo kumtisha mara mshale ataua huyo. Kwa hivyo ni mtihani wa hofu. Kwa hiyo wapigeni basi zinapita. Lugha leo asema wanga wametulia kama maji ya mtu mwingine, asema baba washusheni chini. Waliposhushwa chini, ujue kuna watu ibilisi hawezi. Si Roma kule akasema mwanaume kiboko chake ni mwanamke. Akaletwa mwanamke mzuri, ajmalu mraa fahikatul jamal. Alipoletwa mwanamke mzuri yule, akaambia nenda kwa kiongozi wa Abdullah bin Hudhafa, kamguri kamdanganya. Akawa amevaa nguo khafaf, nguo inaitwa night dress za usiku, zinamuita mtu kufanya machafu, nguo kama zile, nguo inaitwa sex. Basi alipofika kaonesha makeke yake, tabu zake. Abdullah yuko chini tu pale. Kisha akamwambia kushamaliza mambo yake, akampa maneno mfano wake, liya'lama al-insana anna al-mauta masra'uhu wa tahta al-ardhi mawtinuhu wa turaba marja'uhu wa hivyo utakufa. Mambo ya kufa. Yule mwanamke akaenda mbio kwa bosi wake, ambia umenituma kwa mtu au jiwe lile? Maana angekuwa mtu yule angehisi. Imani hakuna inaposhindwa. Maana imani zetu sisi za kisoda, yani ukizungumzia imani shekhe, ni kama unavyoona maji yakiwa baharini yanaitwa nini? Yanaitwa maji. Yakiwa kwenye ziwa yanaitwa nini? Yakiwa kwenye mto yanaitwa nini? Umeona? Yakiwa kwenye kumlatei yanaitwa nini? Yakiwa kwenye swimming pool yanaitwa nini? Kwenye beseni yanaitwa nini? Kwenye kikombe. Lakini je, maji ya kwenye kikombe unaweza ukaogelea? Maji ya kwenye beseni au kwenye chupa unaweza ukafua? Yaani unakuta maji yote haya, au maji ya kwenye swimming pool unaweza ukavua samaki. Haya maji yana matumizi kutokana na ule wingi wake. Na imani ziko hivi hapa mnavyotuona sote, kila mmoja ana imani. Na imani bwana ni kitu kikubwa. Wanasema baada ya ukubwa wa Allah kinachofuatia ni ukubwa wa imani. Imani ni kitu kikubwa sana. Na kila mtu hapa ana imani yake. Kuna mwingine hapa ana imani yake chake hakitoki, lakini imani ya kuswali anayo, imani ya kufunga anayo. Mwingine chake kikitoka deni, mwingine imani yake subra hamna, mwingine imani yake sala tano, qiyamul layl, lakini breki katika maasi, hasa katika wanawake anashindwa, imani yake haijafikia. Umeona vizuri? Mwingine ana imani iliyokuwa sawa sawa, lakini haimzui kusengenya na wala atizami muslim, anaona kama maumbile yake, kumbe imani yake dogo. Na hapa kila mtu anajijua. Allah kishasema balil insanu ala nafsihi, kila nafsi inajijua. Nikiwa mbele za watu nikoje, nikiwa peke yangu nikoje. Mwingine imani yake akiwa mbele ya watu kama hivi mcha Mungu wali, lakini akiwa peke yake salala, mpaka malaika wanamsahau. Tumefahamiana tuvumiliane. Akiwa peke yake hatari, mwanga sawa, mzinzi kama yeye hakuna, chafu kama yeye hakuna, hajaoa masturbation kwake ndio maji ya kunywa, au wake za watu hatari.
Tumeelewana kamari, ulevi, bange, sigareti, sigara. Tumeelewana Mungu ana hekima bwana. Na Allah azizun hakim liannahu wadaa kulli shay'in fi mawazin. Hekima zake kila kitu anakiweka presi yake. Kakuwekea pua hii, tundu hizi, sawa, unafyonza harufu nzuri. Kakuwekea hapa unakula, kakuwekea macho unaona, kakuwekea tundu za masikio unasikia. Mungu fundi. Angetaka pia uvute bange na sigara, angekuwekea kitundu angalau cha kutolea moshi kama exhaust ya Land Rover hapa juu, vitu vinatoka hivi. Lakini hakuna. Wenyewe wauzaji wa sigara wanasema sigara ni hatari. Sigara hatari. Sigara ina faida, na faida zake hasara Shafi. Faida yake ya mwanzo, nyumba ya mvuta sigara haingii mwizi Shafi. Na mvuta sigara hasogelewi na mbwa. Hizo ndio faida zake. Kwa sababu wezi wananyatia Shafi. Akishanyatia pale mwizi anamsikia mvuta sigareti kila saa na banja anakoa. Jalala. Mafua yamekwisha. Leo mimi nimepigiwa simu, kuna kijana wa miaka 40 na kitu, figo zimefeli. Nikamwambia haya maradhi ya umri, mtu atumie dawa muda mrefu sana au vinywaji vikali, pombe na nini? Ambia hajawahi kugusa. Nikamwambia sigara, ambia sigara. Nikamwambia pia inateketeza. Lakini mvuta sigara pia sio hivyo tu, mbwa hamsogelei kwa sababu hawezi kwenda balance, lazima awe na mkongojo, haiwezi tena. Tumefahamiana vizuri Kwa hiyo sasa nafsi hizi na sigara na ugoro tumalize kabisa. Mtu mwenye kutumia kasumba, mtu mwenye kutumia kasumba hatoitamka kalma. Kasumba ni vitu vinavyotia harufu mbaya mdomoni. Tumefahamiana vizuri Kwa hiyo vitu kama hivi, hasa kwa mfano kwa makari kabisa, hayo sio mambo yao kabisa. Inakufa sauti, zina athari kubwa sana. Alafu kitu kinakuja kidogo kidogo, ukianza sigara baadaye na kabange hakako mbali. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala bwana, maisha yote shekhe, ile bange mimi sijui hata rangi yake. Nashukuru Allah kwa sababu sijawahi kwa maisha ya jobless kijiweni, sijawahi. Siku moja nikaona watu wawili wanavuta sigara. Mmoja anavuta, akaambia wewe unachezea moshi wewe. Wewe unachezea moshi wewe. Akaichukua ile sigara, wallahi alikuwa mwindi, alifanya hivi moshi ukatoka huko. Nikasema hatari. Alafu kumbe sasa mimi nilikuwa najua sigara na natoa hivi. Kumbe sio hivyo bwana. Kumbe sigara wanavuta hivi, anachoma mapafu. Si hatari hiyo? Hatari si hatari? Sasa mpaka tumefika huko, tumetoka wapi kwanza? Mbona tumepotea njia? Tumeanzia wapi? Imani. Tumeanzia imani, sawa? Tumeanzia kwenye mambo ya imani. Kwa hiyo imani, kuna imani yako wewe inakuwezesha unasali, lakini mwizi kidogo, lakini kadha. Sasa wenzetu zile imani zao zilikuwa kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, jaddidu imanakum, zifanyeni upya tajdidi imani zenu.
sawa, kwa sababu imani inachakaa kama inavyochakaa nguo, na kuna vitu vinaua imani kabisa. Mabwana, miongoni mwa vitu vinavyoua imani zinaa mabwana. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata zitabu zidogo hizi, hadithi al-Mukhtar, anasema mwenye kuvua imani mwenye kuzini Allah atamvua imani kama anavyovua kanzu kutoka mwilini mwake. Ndio maana mtu akizini leo dhambi kubwa kama hili, kesho atafanya dhambi jipya, atasengenya, ataua kinyemela. Maana kuna kuua bwana, vipi mimba sielewi, astaghfirullah, tushakwama sasa. Tunakwamwana vipi? Tutoe mimba. Akaona fedheha ile ya zina ni ndogo kuliko fedheha ya kutoa mimba, kwa sababu ya ule uzinifu unaleta madhambi mpaka yanaunganika. Afu mtu mzinzi sana, baadaye anapata na athari ya khianatul lisan. Siku ile ya kufa ulimi unamkhini, watu wamemzunguka yake, sema la ilaha illallah, atamki mengine anayasema, uijui, anashindwa. Kathratu dhunun ni dhambi kama hii. Sasa leo sio siku ya maneno makali, ni siku ya furaha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba yule Abdullah bin Huzafa alichezewa kidogo na mwanamke yule, akafaulu. Baadaye ikaonekana hamna kitu, daa biqadrin fasubbu fiha alma, lililetwa sufuria kubwa likadumbukizwa maji, kile chungu kikapikwa hata ihtarakat, kikawa chekundu. Akachukua Muislamu mmoja akachovya mle, dakika moja tu meno nini vyote vimeelea nyanya. Akachukuliwa Abdullah bin Huzafa akapelekwa kutoswa, akaonekana analia. Wakamwambia innahu baka, tumemwona analia, fadhanna annahu jazaa, si atakuwa shaogopa huyo. Ambia ruduhu, mleteni huyo, akikubali huyo basi. Aliposogezwa pale akaambia haya, toka katika dini hiyo, akakataa. Ambia ma abakaka au ma yubkika idhan, sasa unalia nini? Akaambia mimi sili kutokana na ile jungu, lakini ninacholia, wajua sasa hivi nakufa, naenda kwa Allah kukutana na Muhammadin wa suhba. Sasa kinachoniliza ile fursa ya kwenda peponi na kufa mara moja kwa ajili ya Allah. Mimi natamani ingekuwa na roho nyingi kama adad sha'aratina ala jasadi kullu wa kullu nafsin tulaqa fillah wahidan ba'da al-akhar. Ingekuwa na roho nyingi, ingekuwa na nafsi nyingi kama wingi wa nywele katika mwili mzima, kila nafsi naichovya katika ile jungu kwa ajili ya Allah. Sasa kufa mara moja mimi sitosheki, ndio ninacholia. Hebu wewe first brother, umeona imani hiyo? Mimi na wewe unaweza sema mwenyewe. Kwa imani zetu hizi, akija mtu msikitini afu ameshika kirungu, nionyesheni imamu hapa, wasema maiko iko wapi? Kazuga kasikia moja kirungu cha ugogo, ngoja mpeleke huyu hapa. Imani zetu ndogo. Mtu mmoja alikuja na panga msikitini, ikashika panga hivi, basi watu wote huyu hapa. Kwanza aliingia pale akasema, naomba Muislamu. Basi mtu mmoja yuko kule mbele akasema, jamani, kwa jina la Baba Allah Mwana. Akamchukua mtu mmoja Muislamu, baada ya dakika mbili karudi na panga lina damu. Watu akasema, imamu yuko hapa. Watu huyu imamu kalalamika, mmenipa imamu wenyewe juzi, hata sijazoea, ajanenda imamu. Kufika pale damu zinarudi. Waislamu walitakhayyar, asema hapa hamna imamu, hamna Muislamu. Akashangaa yule bwana, mbona mnakufuru? Mimi nilikuwa na kichinjo changu cha Eid al-Udhiya, siwezi kuchinja, nishanunua, ndio nikaja kumtafuta imamu, amenichinjia. Sasa naambia mchunia, ambia siwezi. Nikaja kumuita Muislamu, naambia kwa jina la Baba. Lile panga limewaghuri, washaogopa. Imani tu, hamna kitu kingine. Na wewe bwana, kama unazini ndio imani yako ilipofikia. Imani lazima ifanyiwe tajdidi. Miongoni mwa vitu vinavyofanyia tajdidati imani ni vikazi kama hivi. Watu sisi mnavyotuona tuna makundi sampulizi 4. Kuna mtu mwanzo mpaka mwisho mzuri, Mungu atujalie miongoni mwao. Yuko mtu mwanzo mpaka mwisho mbaya, Mungu asijalie huko. Yuko mtu mwanzo mzuri, mwisho mbaya, anakufa vibaya,
anakufa na kaasan min al-khamr, anakufa juu ya kifua cha mwanamke zania. Ili janga hili. Lakini kuna mwingine mwanzo wake mbaya, mwisho wake unakuja kuwa mzuri, anarekebishwa na vikazi kama hizi na da'wa kama hizi. Na wengi walikuwa hivi hata waliopita. Fulani alikuwa hivi, kanyanyukia hivyo na alhamdulillah kaondokea njia hiyo. Siku moja Sheikh Shafii bwana, ilitokea jambo ajabu sana. Kundi ya da'wa ilienda Singida. Katika kundi hilo lilipoenda Singida, likaenda kumlingania bwana mmoja mlevi, wenyewe wanasema mlevi mbwa. Kila ukienda pale, vipi, unasemaje mashehe? Dogo inshallah kuna wageni msikitini, njooni baadaye wakaenda. Tumeshafahamiana vizuri. Vipi? Ambia njooni baadaye wakamwambia sasa baadaye wewe hatuji kukuchukua kwenda msikitini, yale ya msikitini tutakuja kuongelea hapa. Baadaye wakaja wakasema twende tukampe maneno ya dini. Alipofika pale akasema mnataka nini mashehe? Ambia si tunataka kuongea na wewe maneno ya Mungu ili tuswali. Ambia msianze kunifungulia mhadhara hapa msikitini, hapa nyumbani, twendeni sasa hivi huko msikitini kwa pamoja. Walipofika pale wallahi ilikuwa salatu magharibi, kisha izungumzo bayana ile bwana asikilize. Wakamwambia basi tawadha uswali na sisi. Akatawadha, watu wakaswali, wakatoa salamu, kabakia kwenye sijida. Wakisema kwa sababu ni msela wa mtaani hajui swali huyu, muamsheni. Wallahi kakauka zamani, kafa Singida, kafa kwa sijida, mlevi mvuta bangi. Dakika ya mwisho vikao vimemwokoa. Havimwachaji mtu. Au wema tunawataja wakubwa, sio Umar, sio nani, wametengenezwa na vikao hivi, hamna njia nyingine. Istimaa, kusikiliza. Lakini sasa kusikiliza kwenyewe ndio wale walioambiwa Sayyidina Yahya bin Zakaria, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa. Kama ungesikiliza kama sisi unasikiliza huko umesinzia, sijui dini ingefika wapi. Miongoni mwa adila za shayatini, watu wa rukia wanatuambia katika alama 41 za majini, miongoni mwa dalili zake ni kusinzia wakati wa khutba au wakati wa mawaidha au wakati wa kusoma Qur'ani. Lakini gazeti, TV, TikTok na mazungumzo mengine havikuletei usingizi. Sasa wewe ukishasinzia kwenye kikao cha dini unasema ndio ile sakina iliyotajwa. Sakina gani huyo? Shetani bwana. Hasa kwenye hutuba unasinzia, akikaribia kumaliza tu unaamka, si ndio inakuwa hivyo tiani. Tena mtu anajisifia, ambia Sheikh Othman bwana leo umeniweza, leo sijasinzia mimi. Sisi lazima yani shekhe mtu akiongea dakika, leo sijasinzia bwana, mmesikia maneno. Sasa sauti zikiwa kali, mawezi msipoelewa, mimi sinzia. Sio kwamba unayapuuza, una shetani. Hakuna sakina ya sampuli hiyo. Na mimi nimeona wengi naingia kwenye hotuba pale, yani sijaanza hata salamu ile hapana haijaisha, naona watu washasinzia zamani. Hao. Kwa hiyo Abdullah Abu Huzafa mwisho kabisa ile bwana akamwambia, kumbe nikikuua si mpango, halaka an tuqabbir ra'siya wa ukhalli anka wa jamii sara almuslimin. Je, unaweza ukanibusu hivi tu usoni mwangu nikuachie? Yule bwana akasema, faqultu fi nafsi, nikafikiria adubu min abaillah, adui katika maadui wa Allah, hal uqabbir ra'sahu, hivi ni mbusu hapa uso ambao haujawahi kumsujudia hata Mungu hata kidogo, ili tu tusife. Akaona bora nifanye madhara madogo, asema la ubali, fadana minhu faqabbala ra'sahu, akaenda akambusu. Aya fadafa ilaihi lusara, mpaka wakarudishwa huko kwa Umar. Alipofika akamuelezea Sayyidina Umar zile habari. Sayyidina Umar akasema, haqqun ala kulli muslimin an yukabbir ra's Abdullah bin Huzafa as-Sahmi wa ana abda'a. Faqama Umar faqabbala ra'sa. Sayyidina Umar akambusu Abdullah kwa kumpongeza, na kitu akikifanya mtume ni sunna, na wale khulafa rashidina wakikifanya ni sunna. Kwa pia mtu mujahid katika dini kumbusu ni sehemu ya sunna vile vile.
Tumefahamiana vizuri Sasa la mwisho kabisa, Mtume alipokelewa kwa furaha, watu walimgombania tusiendelee huko.